Lamuka. Manan. Nambola. Kacherwadze. Nambola. Eh. Manan. Nambola. Ndovizo. Aya baba mnalolo panga na maza chatani mnara ukirahi. Anyafura remonda afunasikira lonzo upanga. Tani mnenda hii baba maza chagano. Manangu. Pridzu warakasi kasi. Veka la kundara ukakomundani. Kunda tenge za kitu chochos. Ndomana kuna upamaka li upanga. Fuhendevye. Zangira mwana ni baba, mamasi maonere, kahindi nae kaho, tamba za tandahi baba. Zana sikwa mbirire mwanangu, kahindi he, fala gana ya ndara uka mundani, baka sisisa mundani. Basabu wana malatu wa shuhulizi, mameyo za muma kwa mikarisa, kuna mana yangu wera kani haliri. Ani sawa baba. Aha. Halafu mama. Aya baba. Mwale ni kishu, na tutayu ya mazi, mfurehere. Mtashika hebe baba. Ngira ni kare hondani ha hoye no kongohira kitanda ha hotsini chokishu atfaya mat sawa baba ai hendani haraka sawa konya mlamseni mwanzo nuka bibi eh aya baba no dunia ina mabumu tamimi na boya mwe dunia ina mabumu ana Lamuka, mana? Nambola. Kacherwazi. Nambola. Smana. Nambola. Ndovizo. Mwanangu. Yani sai, zuwa siro, wachere kuvashisi. Wakuzwa kwadzana. Shonda Nikola. Ndakukola. Muho wakichaka la vizho. Wale funa mba vizho. Uriya kuhome wangu uriya. Ukoze na mutsunga. Munirehere mundani. Ndasikira. Haya. Mune muzenyo sini eh? Haya. Haya. Baba, umanye ndiwe mwana ngo wakilume hari humuzini. Amanya vijo bam. Bena hendzari hunduzizo wa lele ari. Au sijale baba. Baba. Ara na tshamile kwa mbere kose yakabeni. Baba baba ndazo chakala mfaha uya. No kimbrita gira u baba. Nda nongo mudzi. Sina. Anya. Shona lawe mwana. Yano waru na ndere raza bira jeno. Ika ko pehoni ko. Samu mu hale ko majendo muja. Ah, baba. Ndi ko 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 ndi ko
Kaigu, kaigu, nirehera koka kahana kangu na lolo sihu uzenasho. Lusi hilo akitsepe dula kahana. Laki kahana. Ibala hiyo. Hoki socha kitanda haho. Aya. Na zinango ngori ziriche. Zonasho pia. Keresi wa mtukulu wangu ni bambi kifu kidogo. Kuna malo wa mbebe, sawa, wana vya chukasi kuru ndani. Pe keresi, na malalipanyi sekasi ya kilume. Ambayo umakeru inda kwa kulama. Malo wa mbebe. Unaona mtukulu wangu? Na malani kufundi shekasi ya kilume. Kasi ya kilume? Hii ya kusuka vikahana na vizeka. Unifundishe mimi kusuka milala yani? Lakini tsawe. Sambe ino kazi ni kazi ya tumi ya mkara mino kijawene mfano. Nuu yanzo jere mhoho. Ndoki zoela. Undangana kuna shida. Toijo na manisha ni kare na manyakare. Suka la ni kazi ya. Kazi ya macheroni. Kini sawa tsawe. Kapi kukara hama wangazi. Unenda mkono kuria. Mkono kumoto. Mkono kuria. Mkono kumoto. Mukono kuria, mukono kumoto, mukono kuria, mukono kumoto. Kisha tsongo ni kuria na kunena. Ringine ni madaro kuburikira. Ni siri hubuzi siri hao. Siri usapiro. Wendo kizitunza mana ndo hundaro lili ya mzukulu wangu. Ndonde halila. Sawa tawe, siri bae. Inaocha kazi ganuze kazi kepeho nikisho zipemazi. Tawe, bambari chanisu kini maanyi hana, uruchana naso, kuru kwa mbuzi ni kawa hida, kuru kwa kuna ulazi wale badani. Nijeri mtu kunu wangu, lakini hiyo hundo hundaro hili ya huu. Sawa, tawe, tawe lewa. Usi utunza hiyo hundaro, bonda halanani we mtu kunu wangu. Enda, enda, endo kazi ganuze goze. Hahabe kafundoka hata mwadizi, mwono kazi wakakale kana lewa lewa. Bambari chanisu kino ni maanyi ya tawe, vile wenda kanda gira kino, kwa mfuzani uke uku. Unda kuza maanyi mtu enda, yeah, I'm talking. I'll be coming to you for a couple of months. You know, since that's
Abe mimi ndo maana nisuke wanambaye kwa nani mbuzi kulia? Eh toka simbadilishe mbuzi hapa msukulu wangu. Abe suka mwenye. Mimi ndina msukulu wakani ya mimi niwe nikifundishwa nisawu wele sivi. Ndio hata nikimanye kazi. Hamu zinibe hana sifa kwa sababu namanya kazi. Sukulu be wakanani, sukulu be wakanani, kilo nchicho mbuzi. Hino, sena. Mbuzi ndoma ndo hunda, mbuzi ndo hunda. Ukifishere mbuzi ndo hundi hangu, aaa, upanahani na karimichi. Sinda zeba? Sinda, mana. Sinda. Hayo kasinda. Sinda, mana. Ambola. Haya, barama si. Mbizo, mana. Sala. Dovizi. Haya, karibu. Haa. Karibu, keresi. Haa, tasinda saga. Tazi mtu wa rafiki yangu kwa ingo sinachamba ndampata. Ni za muhu maka badilishe mbuzi kwa yuma. Kisha zipe mazi. Haya, akalanda kuza kwazi. Di mana nak kakak-kakak hasil kapusuka ketika namanya Esa. Eh, abu ya kakak-kakak hasil di muka dia. Apa yang mak? Ah, nampir ramkan. Ah, bos, anak bisnes, saat mati nampir. Masih kau bisnes nampir, saat ni. Nyumbani? Haa, nyumbani kuchonjo tasmanyo wete. Ah, kibuzi buwani. Kutikereka niye. Haa, kibuzi. Haa, kibuzi. Haa, kwe hure. Haa, kapende, kutembe raya. Uwe wahe kuzari nanohe hure. Kapende. Kire na mwanyumbani, beti hawa yu wanena jere. Hawa jere wanena, kajumpeke wanena. Haa, beka kubendo kwa mboku. Yani ye bana heza alibane, nekwenda kula cha masifo yani. Nirichira mimi ye, na mdimirangwe nye. Haa, nisawa na kurenda haka anda. Hapo wa. Iri buzio karna. Viva rindo uri buzio karna nisiwe. Ana henza mime ni nukembo zi. Ata kia wafu nenda kure. Weta mkione wale mademu kwa wala henza nye. Ha. Kwa henza? Na rezo mbengu furu wala nisiwe. Mkwala nafa. Kwa nisiwe sana. Shemika sana. Ha kwenye zifungi ya funga mbefendeze. Minoni mana mana nesa. Mbefendeze ukura ukutoge. Mabena nyuruka nongo kama na hizo sangu zikuwa kwa bwana. Oh. Eh. Ah, sawa simba ya mimi na mbena handa panda goga kwa bwana. Ah, inapendeza. Sawa. Gai. Ai, sasa mbarikisho mzisho ama. Sasa pamazi. Sasa pamazi kila kitu za marigizi mzisho ama. Hai. Hafi kara mimi ora mara nifende na yuyu kwa mara fende kwa gogoro kisimani. Eh. Kara zao ya kuchelewa kwa zombo zundo zivugula. Hai. Lakini usichelewe. Haya, na ora zwaramu mimi na uya mimi wenyewe. Hai. Ndese. Hapo. Nyumbani. Ah, wewe na shera. Ndema dini be. Ah, ngoja.
Mana itu kok acara? Mana kok kesanggu? Kesanggu orang orang suka barang itu jelas tu. Tidak sayi lah. Nampak ni entah kau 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 Zokuna mama. Mama. Wera nakwamba. Namale kuhume kwatsanga zimiyo. Wendo kamwambe dzahumwa mapeni ni mama. Akikwamba mangahi. Umwambe adzana mbedze hale mapeni kara na manya imwenye. Ne mama nenda akiyangu. Nenda kare mwanangu, henda nyanya nya kare. Ah mama, sina kunda akiyangu. Miaka bibi fende hosi. Kabibi! Kabibi! Hey. Zomama! Kura na pamba? Zambo kura nene umanzi yo mwende kwa tanga zimienu na utunzi yo mulagiza yo yu mwende mkahale. Kwa ni kafika? Ndani nyosi, airi ni airi mama, mungirani. Aba ni iri ikawe? Ha hindi. Haya mama sinofunenda. Haya be waniani mze mapema. Anangu. Mzora rum bam zom ni semberere. Amba. Habari za kwenu? Mbizo. Mani na mbola. Babi yenu mami yenu. Ni azima smani. Na mbola. Ndio vipi? Ah karibu ni anangu. Asante. Karibu ni shomi. Asante. Ah karibu ni mkeresi. Haya sasa mkeresi ni anangu. Ah, kuna ni mwanangu. Mwana wa mbenda kubanda cho chungu hapa. Ah pia ni hizi. Babi yenu kana ndugu. Sokala ni mimi pia. Haya nambirana anangu ore mdzahumwana. Ora fudzoma ni mama tsangazi ni pesa za chama. Ah, pesa za chama. Hani sangu je ni mharire? Asa. Kabibi, kafunda tinga.
Brani madada mambo. Ola dada kidogo. Mimi. Una tabu yani we? Bamba ngoja dada, nikwambirega no maneno ga kwangu mazo. Harakani ya noni. Niko janoni. Genza ni maya tatina. Una ni manya mino. Una ni manya. Tabu nikila tisena ndia kiro na muimisha. Nisikiza bamba. Nikusikiza noni. Nikusikiza utuani. Nisikiza mwanzi iwe. We. Ha? We, kijana, fweshimiane. Fweshimiane. Sireka mana kura na bibisho mimi eh. Nikoma, hatokio na kivuli changu, ukiheshimu. Nyo. Aha, basi. Kwa kijani, unamanya yuni? Kwa nzo umanyani, kwa unatabu yani dada. Tengu ya iye mimi. Kwa nzo umanyani, so nyumbani. Aha, basi. Mama, ani pajeri lakini sina kuzitala, ni nyinga hipa ni zino. Angoja. Chani kutaliri. Hai. Bulu cheka chengwa dori mulamba kaza vumbula kipeto gudu chala bemba. Mama. Na vimanya bewe, simanya tau zero nena hauza, sio kila kitu. Ndo mitalire ye hubei. Abe sawa mama mino ni ndani. Ha, ni sawa mama. Haya.
mana? Karembo, karembo, Sony, Nanda mama, Sinda, mana, Mbola, Davidza, Bibi aiko, Tiamundani, aiko Sini, hai. Zoni anangu. Anangu ajo ajo. Sinda de baba. Sinda. Mama. Sinda. Dohizo. Baba. Ora utambule kwambiri. Kusiyo mama. Ahuma. Batsaka zimi. Makenda. Lakini kuyani makoya kuchelewa. Nyokana mbiro jeri. Yakalala her. Baba, awakarisha vivi madaba ndamudzia. Hai. Ah. Embo. Hey. Nasidi. Kabibi. Ha? Njonga sani ngai? Kafutore baba fukawia. Njonga baba, maza chelewa. Njonga sani ngai? Njonga sani ngai? Eh? Baba, kafutore fukawia. Ninufunda kosana. Ninufunda kosana. Nasigira? Hanawari. Urendo malo gitwe. Mikarembo. Eh? Nakutunda Musa. Nataka joyes, eh? Aya. Mam. Mi blenda ndani kifuza. Yo nanda kala hapa. Nombe anaweta Jerry. Mama karombe ando akenda. Awa yako kusema kare hirwe kitu. Mami na Dada kidogo. Kidogo dada. Dada, who are you, Mom? Dada, dada, who are you, Sí, otro. Venga, mi padre, ¿te puedes ir? ¿No conoces a cuál?
Mula. Awe, na wangu vizasi zizoshe kuni magu zihula. Mama, una zalo ni hana? Kadima, ya huchokia, muhule, toto, toporo kagamaga Karembo. Hai, mama. Kahala goma tsere kondani mdze mhonde. We mama takufuoya. Haa, mwa wakiche, malo ye niwe. Kasi kimbola hii mautuwa hii kigoma hii unauya hii. Haya. Hani sawa mama. Amano ya kidogo. Haa, we bendi we fumbula renye uwe. Mbocha kunyoni. Kuone runa mbroje. Karibu. Namvera. Unaona kino chinu changu kini? Eh. Bekala sinda kwenda kwa mdani. Eh. Ah, takina sidi kama. Kabisa. Pore. Unaona hari yenye kagomba hari ya tsini? Uro mgomba wa mdundatsi. Eh. We. Nza kwenda pata yo yonza gambayo. Eh. Ah, iza henda kazi bomu jo. We. Yu mwaho yu yuhe? He? Mwadima kwe dunga kishu inzali. Yu mwana bidi yuwe. Yana kwamba inzala mwadima kwe dunga kishu. Sizari matu habomu. Ndo vizo. Halafu. He? Nizi homari gisa kurima. He? Hareha homakamba funangiraha hata kani hafu male unhodo.
Ni Jerry, kwa mana haha besi na talo kushurura gongolo ha. Bena shangasai kama zafika. Ah. Kwa ni mzato kasa nyinga hii? Nika pindike nye, bendo talona sayi bahao kama zafika. Bona manyakiri ya kitaka, kina malu wako nini atuwa njiwe. Manaenda kutafuta na manangira mumu na mumu. Lakini ya hoho akiche siku zosi ni mami yao. Ah. Aba na mina kueleza, fumala ukuni nisiswi, woki nabona la umukarea hoho akiche kize we. Unatendekeza hoho mikarembo. Si vijo. Hoho akiche sayi kazafika. Nda kuzani zeni ambi irebai mlumangu. Ayata resemazi. Zasinda. Zasinda na mzana. Zasinda. Kano ni baba. Karembo. Haya baba. Yani sayi ndo mnaanza kufika. Baba, ni Jerry lakini kwa mda nizo kuni kazipatikana. Besa hii ndo mnaanza kukungira. Kabibu. Ha? Ure kunani? Ure kakuna kitu. Nini inanu eh? Yani mbebe mza kuenda kukunini be? Kamare. Ziri ndo kuni za kumchelewesha ziri. Ndo kuni za kumchelewesha ziri ya. Siku nyingi nimeenda kuzona mama mioza mfaga faga makofi. Ah, baba, mbona vikalejo? Samahani baba, nakuna jela. Ha. Mama, mami. Eh? Kwanza getara kasema kuhula mino. Karembo. Haya mama. Enda kwa jikoni uende ukahula chakuria. Karembo, sasa kirene karembo wanaenda kupiga. Karembo. Aya mama. Hebu tuwa uriona ureho wari kuno. Aya. Hata mazike nyiga mikono haha kana. Kabibi, enda kale mazi kuria. Bana henza tuwe kuria kare. Siku zosuka na kambira, aadhea hofa. Inakoseka unajona vi. Na kuelewa, bamba to unasaidia na we. Lakini vinakoseka. Bumachira hoho haa. Ndo na atendeke za vizu kumachira hoho. Mwachuga nakoseka. Sia shima yo, muriche mama yo. Haki jijini hapa kila mmoja ni mzee matata hii. Bana nina ujeri. Ah, ge ahoho. Ni ahoho akijani mami yao. Dasikira mlumango. Wanzire bai. Ndo mula mwimazo kitangu ya nyewa. Aha. Wenawe. Warna ubeni muko muta. Mnaona zilakino watu. Unatama. Mama, nene za kito na wari. Wena kume na zikito wari watu na uza. Be mama wari ni meti yu. Baba, unosikira zono wari. Kato na wari mifusilio zara uka uza uzile mapema hanu. Kumanya wari walume we. Toa nikune na mimea to kuria. Tusha muka haje nye vijo. Muka hato tfakola anari. Lakini baba. Bembo na klas kuni mtunga. Ambenda siku furere nyama. Niku jibu. Nijibu. Wege zari ni homa u. Kapindi kenyi. Wege zari ni homa. Sime ya tarege zira. Nika rembo. Dawa. Wege zari ni homa. Ni dawai.
Karem. Eh? Yasikira bona sumrane mwana urana kulaga nenda. Urana nenda kwa rafiki ye. Rafiki hani. Kwa dama. Dama? Kuria ni mwana wa mdobesa kuna kwa mdobesa. Na hamanya. Ela ela wana ye besi dzadza samatsoni po. Ah, ba kwenda ko huko. Oh. Mhm. Mam, Samru sekarang pun dekat dam. Samru husu, mana gonya kasih zai? Wena wendra nak kasih zo mama. Ah, dia sangat zai pun apa? Enye. Azahanu. Nambola. Mana? Nambola. Baru sekarang. Mana? Nambola. Karibu, karibu. Zenda tu sangat nak kaya zimboga. Sama mana guna maya ni jarak panjari. Nudana bani umurere kini ni zikunde umzimuri. Asante. Karibu keresi. Asante mnadondola matsere. Eh. Habari zangu kwa jesani. Nibidzo, simana. Nashukuru mimi. Dzo. Wena utakatabaranzi yo. Hawe. Ha, uendo dzidwe, uendo kunzi kudzanzi. Ah, dede shughuli. Hata mimi ana shughuli. Hello mami, fashala siswe. Ai. Iki cumi canggup itu, baru kalau kita ni lola mana? Sedimang mandor mula ni. Tapi bi, zakundo, mama. Hah? Orang nak pamba. Kau ikhmat juga mohon mama, mikirat sangat simio. Zakog. Ah, nicai. Kamu gitire chai. Haya. Zosa ka Hindu. Ka Hindu he. Wana gagu bedzana. Bako dari malaria. Tu shina kana ni shiro budero ri to to jeri ka kari borre na dudu. Lora ri wan sala kusai. Ha. Kuha. Ni sababu ya kuha. Ukirala garero. No kari hale machero aro kuha mabagari kari yang mana nyalo kuha mari ya ngombe na mbuzi ah ayo ni mbuzi kan sudah ndak ku Muharakishe. Ah, tangazini. Hey, manangu. Umzima. Ni mzima, simena na umanangu. Nambola. Uzuna kwa zo kutamberere. Zona banzo mtamberere, manangu. Ah, mibe na kakute, zani. Ndari tafuta wele, zari kwa. Hela, zaga tolimbo. Kwenyani kahega. Kwa daili konza rere. Manangu. Unda nirehera ni anyama nani. Asa, umebini indani. Ayo, sa. Habibi. Hei. Choki no loki hiko. Iko nyama zacha. Ah! Uhoi ubeni mukahala kokuna. Ha? Ha? Hapa tamazi ga mohondu yangu. Haya na kwa beke hiyo. Nzano kare. Haya wale vile na moro kisha. Mhm. Dora malengo mbili la wale na misa. Haya na mbili. Mimi dora nzire haha. Kusu garu mapeni. Mhm. Amba dzwa mahongo we mazima le mapeni. Eh, ni vhisho. Kana ni dzire sala na ndiya. Mimi he. Uno manyo ya mtumia mwenye mushipa. Mtumia kashindwa. Mtumia kashindwa. Eh. Wani pamkamba. Mhm. Bei kazi kazi. Kazile zakana. Ije. Nafala dana nikimarigiza. Mhm. Ndani kamape.
akinipa mapeni tu na mpeha weyo kare akureke. Yani sawa ndugu yangu za kuelewa. Uende vision bai. Ndaenda vision mwenyewe. Haya ni sawa. Aha. Wewe toto? Hmm? Unaenda kwa hapo? Toto. Unaona msichana yule haria? Eh. Hara yimi hilo na haria. Ni namo. Ndona. Endo kwa mbele kuna fiwa sawa. Ah. Endo kwa mbele phone kaingo eh? Ah. Aenda. Ada mana aja? Ah, sawe? Ah. Hai. Ah, Dambira. Mambo. Wah. Mzima. Mzima. Pora naenda ni kwani kwani? Jalana mala. Mambo. Fikara kuna haraka sana ama? Hata. Ndio, mama kwa kama na baba. Ah, nakwambia ndio kuna kitu kidogo ama na haraka sana. Hai, ndio, ndio sasa kwambia sawa. Zaina mire sina yore nikupate. Ndimana. Mutu moyo wangu mwanzi. Nasikisa. Ani moyo. Moyo. Kaingu. Jiri ya. Kuna ona kia. Mwona udemisho na moyo wangu. Zira toho hivyo. Ana kuluwa na sabu. Kuna ona kia. Wadipa nina ona kia. Baba yote yunu. Bani hundosa sana yani. Kukarato hana yana vina mambra sina za kanya maliru. Awa kichono marani hano. Ah, bila mire imla chufkara. Nikamwambia ah wewe zatafuta mbuzi zangu lakini unaona sitakwenda na kuku. Mimi nikaenda mado. Ndio maana afuja alafu na dondola mboga na mama hari au baba akajamba kala. Zina mvulana mure vivi ya Msomali. Kumara ni uwe. Kure ni mimi. Kwa zireje ari na manya baba ni mkali. Ah, sule ile. Tasimba mwenye ni mkali kisha na mzo ni mbana. Ah. Kare kare mbuna kutumiki za nita. Tisa ndio maana unaona vivi ya ni vita kare kisimu. Kitu chani choka ingu. Kuna wakati mchachi mwenye mbana. Kipeni ndani ya papo yani nimesema kabisa. Mbona kule mbona arasha? Karembo. Ah, ule wakati mkuu mimi bali kwambia yana sikira mzigo yani ndani ya moyo wangu. Kae ndio. Kabisa yani cheri. Karembo. Na kuhenza sana. Na henza ukare ta mama wana wangu yani. Kae ndio nayo. Tafadhali, ngoma nisikiza. Karembo. Bwana nakwenda kumbona wasiwasi. Yaani ama unaona kumbona kuiwa. Eh? Ah, kaingu. Ama ure uzalago unaenda hipengi unaona kuiwa kingine. Ah, kaingu. Sikiza tafadhali. Karibu. Yaani kila nikikuona yani nasikira yani jasho si jasho pepo si pepo yani tafadhali. Nazitahidi kadri ya uwezo wangu ndakurinda yani kwa kati wa jua na hata mwezi. Tafadhali.
tafadhali. Kaingu pole. Nisikize. Nisikize. Kwa hiyo ndo namanzi. Unanihenza mbaba kaya. Ujanisanganya humesho kaya. Ah, mbona unakata kumbonasha. Nisikize. Ah, yani natetema kabisa yani. Mbona unakata kumbonasha. Kwa hiyo unanimanya reno mimi. Sipangire kabisa kaya. Hata mimi yani. Wore sipanga wore nafikira wako. Hata hizi fikira wako hizi hivi. Lakini ukikari. Kana mbweza kuhu. Tafadhali. Mama, mama, jambo na karembo. Kuro sini kuri awera na mvulana. Karembo yoni manya yu karembo yuyu. Karembo. Mbona karembo zanza tabia mbaya fimi. Shako deni mukari bre manya. Kawambira babae. Aya mwana ugende bu. Karembo. Siku zose mchango lukana na kubambira, kwe huni makurime. Ah, vemi naona una unyasisi kingira unda hega kareha hako amba. Sima nisha vishu. Uende kuhunguza hunguza kuru kanda kanda usunu nengira nyumbani. Oh, zasi kira. Haa, niko nyuma miona rumarima kwenye. Aya. Tunggu lah. Sila. Tak.